Yes, kuzamini wa Antimovie kama kawaida ndani ya jiji la Mwanza. Anaendelea kuhakikisha kwamba anakusogezea zile kali zote mtaa Lumumba Street Corner. Kwa mara nyingine tena analeta, anadondosha kete. Kete ya ukweli hapa. Wanaita Chenseng Legend. Yani Chenseng mkongwe. Ikiwa ni episode ya kwanza. Kwa mara nyingine tena sauti mkari DJ Junior Flav himself inaleta hii hapa. Wanasema mkongwe Chenseng. Huyu Chenseng amezungumzwa katika picha nyingi sana za kichina. Alizungumzwa na Bruce Lee, akazungumzwa na mkari mwite Donnie Yen ndani ya Return of Chenseng. Lakini bado akazungumzwa ndani ya sinema safi ilikuwa inaitwa Fest of Legion. The Mr. Maski. Lakini huyu Chenseng tena analetwa katika simulizi nyingine. Wanasema ni mkongwe Chenseng. Episode ya kwanza na DJ Junior Flav himself kwa uzamini wa Antimovie. Za Kijapani zote utazipata. Hindi pia kama unahitaji pia utazipata hapo. Hebu tuingie ndani ya hii wanaita mkongwe Chenseng. Chenseng mkongwe. Yani tunasema Chenseng Legend. Haya, sinema episode ya kwanza inaanza na mkali mmoja alikuwa amebebelea kama jeneza fulani hivi. Lakini amekuja na safari yake ndefu kweli kweli, japo mvua inanyesha na watu wana miamvuli, lakini huyu jamaa anaonekana kuwa busy kuliko maelezo. Bwana mkubwa analeta hapa jeneza lake na hatimaye anaweza kulitupa hapo. Sijui kama kuna mtu humo. Ana hasira kwanza na familia fulani hivi, hatujajua hii familia imemkosea nini. Ni katika moja na mazingira yanaonekana kama ni dojo. Akafika akaanza kuachia vitasa tu bila sababu ya msingi. Wewe una matatizo nini? Kilichokuleta hapa nini? Naona ana kisilani huyu. Anataka aoneshwe kiasi gani ambavyo watu wana uwezo wa kumfu. Anasema hakuna mtu akuweza kuniletea balaa hapa. Labda hivyo nikipigwa nije nizikwe kabisa moja kwa moja na jeneza nimeshaleta. Na kuja kuwafundisha adabu. Sikiliza. Nakwambia mimi leo nitakuja kuonesha kiasi gani natisha. Maana na hapa hakuna mtu akunizungua hapa. We, usio kaleta balaa. Jeneza inaonekana halina mtu hili. Maana labda atakayepigwa leo hapa itabidi aweko ndani ya jeneza. Sikiliza vitu hivyo. Hii ni episode ya kwanza. Wanaita mkongwe Chenseng. Yaani Chenseng Legend. Makumfu yanaendelea. Asikwambie mtu. Mama! Ana dhamira mbaya huyu mtu. Ili bwana mkubwa ajipange vizuri, maana mtu huyu amekuja na speed ambayo si ya kawaida. Balali inaendelea. Kali sana babake. Picha zenye mkono wa maana. Hii ni 2020 babake. Wewe. Ya tupo sasa. Huyu jamaa kaja hapa kutafuta challenge tena. Yaani yeye siku zote anatafuta uwezekano wa kuwa mpiganaji aliye bora. Ajabu sana. Anaunga yeye chuma. Pigiki, piga baba. Piga tena. Balaa hili. Huyu mtu anaonekana ni invisible. Toba. Mzuka babake, kwa maana alipigwa moja mbaya. Sasa huyu jamaa si anasema apigwe tu. Anaweza kweli kupigana kweli huyu vizuri? Tuachane naye bwana. Tenzao. Jamaa akapigwa anaambiwa ametulizwa. Bado mbisi. Akaja tena. Akatulizwa. Anakunjwa kunjwa leo. Kama yangu. Mikwala yote. Balaa tupo. Si alifinywa mpaka kwenye jeneza lake hilo tupu hilo. Akapasikwa nyingi. Udalili mwekundu, watu wakaona, Mungu wangu, atakufa huyu. Na angezikwa kwa sababu alitaka azikwe. Mama anasema usimue huyu, mwache, inatosha. Shika hiyo mpelekee. Sikiliza injanga. Pengine inabidi ukatibiwe. Uwezi. Wewe. Nakuambia.
lazima iko siku nitakuja kukupiga. Naweka kiapo. Hiyo anaita Legend Chen Sing. Yani Chen Sing kongwe. Episode ya kwanza. Na hatimaye tunarudi katika familia hii hapa. Ni watu ambao ni mamasta wakubwa. Wanaendeleza maisha yao na familia zao. Nafikiria bwana mkubwa. Sikiliza wewe. Katika maisha kwa sasa, inabidi kila mmoja ajaribu kuangalia kila ambacho kiko sahihi katika maisha. Usiye mkao unafanya vitu vya ajabu ajabu. Unajua sisi ni mamasta wakubwa, tunaendelea kujitahidi kuwafunza vijana waweze kuwa wapiganaji wakubwa. Na hatimaye kila kitu ikae vizuri. Haya ndo maisha alivyo. Magazeti yalikuwa yanaendelea kuandika juu ya habari mbalimbali, na haya magazeti yanamfikia mtu mmoja hivi ambaye alikuwa anakaa pembezoni kidogo mwa mji. Pia watu wa Ujing. Ujing ni chuo kimoja kikubwa sana ambacho kilianzishwa na mamasta wakubwa, ambao ni miongoni kati ya mamasta ambao walioweza kumfundisha Chen Sing na akawa ni mpiganaji mkubwa. Ni simulizi mbalimbali ambazo zilishaweza kuzungumzia juu ya maswala ya mtu anaitwa Chen Sing. Kwa hiyo walikuwa wanaendelea kuona kiasi gani ambavyo Wujing wanaendelea kuonekana kuwa ni watu walio bora kuliko maelezo. Lakini pia ndani ya hawa wa China kuna baadhi wakaendelea kutamani kuvunja heshima ya Wujing, yani heshima ya ukubwa wa watu ambao ni wa China. Na hiyo yote kwa sababu ya itikadi zile za Kijapani ambazo zilikuwa zikiendelea. Na mazungumzo haya yalikuwa yanaendelea leo katika nyumba hii ya huyu mtu ambaye ni pembezoni mwa mji, ambaye ni asili yake kama ya Kijapani, na alikuwa na binti mdogo. Na anaendelea kupata taarifa juu ya hawa watu ambao wanaonekana kuwa wanatisha watu wa China, na wanaendelea kuonekana kumfuzao ni bora zaidi kuliko maelezo. Asili alizokuwa nazo ilibidi arudishe upanga wake huyu master. Na hatimaye mambo yakakaa vizuri. Huyu jamaa amepigwa kweli kweli. Ambaye utakuja ufe wewe mpumbavu. Unatafuta kila siku tu upigwe upigwe upigwe, utakuja kufa. Sawa. Nini tena? Yuri mkwa. Tunzalo sho. Ah, yinyi mwacheni tu bwana. So. Jamani msumbufu kweli. Amekuja kutupwa hapa. Watu wamefunga mlango baada ya kupigwa kupigwa kipigo ambacho sio cha kawaida. Anasema sijakubali. Sijakubali bado. Nitahakikisha kwamba siku moja nakuwa the best. Nakuwa bora. Anaweseka mtaani na yumba mara nkwankala. Toba. Kuna mtu hapa alikuwa anaendesha gari na hatimaye anamgonga nadhani. Hali yake ni hatari huyo mtu. Anataka aweze kuwa mpiganaji mkubwa. Labda hii ndio sababu ya kuendelea kutafuta mamasta, na kwa ajili ya kutaka kuonesha uwezo wake pengine aweze kufundishwa, lakini yeye ni mbabe. Oya, uko salama? Naona yuko salama. Tumsaidie huyu jamaa. Pengine tukimweka sehemu iliyo salama itakuwa vizuri zaidi. Alaka. Kaangalia kuna mtu yote hapa ameweza kuona. Hebu ngoja. Nisaidie tumbebe. Walimbeba hatujajua atakuwa anampeleka hospitalini ya Uraa. Anakuwa ni mtu ambaye ni stable kuliko maelezo, yani ni msumbufu. Lakini mwisho siku anambulia kipigo ambacho si cha kawaida. Na maisha yake yanakuwa ni maisha ajabu. Ngoja tuone mwisho siku hatima yake inakuwaje. Wanaendelea kuzungumza, ndo kwanza anapata fahamu fahamu hivi. Oya, uko salama wewe? Hao wakambeba tukujua walimpeleka mitaipo, lakini nakuja kuonekana sasa kumekucha. Nadhani walimpeleka sehemu iliyo salama kwa ajili ya kuweza kumhudumia. Na hatimaye binti yuko hapa anaendelea kumwangalia jamaa kama atakuwa yuko salama na kama hali yake inaendelea kuwa vizuri. Anaangalia mkono umefungwa fungwa mabandage. Anaweza kuwa msumbufu mtu lia bwana. Aya. Mungu wangu mama. Yaani mwili unauma kila sehemu. Andio yote kwa sababu ya usumbufu wako. Ah, leta shati yangu hapa mimi naondoka. Sasa unaenda wapi na hali kama hii? Ungepona kwanza angalau tafadhali. Wewe niache bwana. Niache usijali juu yangu hata kidogo.
Hii ubishi wako ndo unasababisha uendelee kuumia. Sio maisha yako yatakuwa mpaka lini? Anaambia angalia uweze hata kutembea. Msaada, msaada. Ilibidi binti aombe msaada wamtulize. Ni sote mwanzo sana achila. Yao china kwa hula. Tangkimpolekum. Maisha bwana mdogo yanakuwa yanaendelea kuwa ni taabu. Tukirudi upande wa pili mzee anamuonya kijana wake. Mambo gani haya? Ni faya wa mtaujachuan. Unajua kumsaidia mtu ni kama vile kutengeneza mazingira fulani ambayo atakuwa sio mazuri. Lakini ndio hivyo bahati mbaya nilimgonga na gari na hatimaye nikamleta kwa ajili ya kumpatia huduma. Sasa ningefanyaje mimi? Shut up, funga mdomo wako. Sasa lakini nafikiri kwamba ile jambo lilikuwa ni jambo la kawaida tu. Wala kulikuwa hakuna haja ya kugombana sana. Alafu usiendelee kuchukulia poa ile jambo. Utakuja nikutandike bakola mwisho wa siku tu. Haya vitu ambavyo vinakuwa vina akili. Mimi sikuona kama kuna ubaya wote ule. Itakuja kuleta tabu baadaye. Sawa bwana. Mda mwingine sitaki kusikia hizi habari. Bakola jens. Napongea wewe unanijibu utumbo. Wacha kunijibu utumbo. Umesikia? Naposema kitu staki staki. Puse kabisa kijana we. Ah. Kaona kama vile mzee anazingua fulani hivi. Analeta tabu. Tarudi ndani ya chuo hiki. Makumfu yanaendelea. Niatola. Sasa nadhani utakuwa uko vizuri. Ameletwa katika kichuo kijana na yule bwana mkubwa ndo alikuwa aliyemwokoa pamoja na binti ndo alikuwa anaendelea kufundisha pale. Lakini usiingie kitaa. Pengine itaweza kuleta tabu kwako. Harusi yari juu yangu. Nitaendelea kuwa poa tu. Lakini jaribu kufikiria maisha yako bwana. Bora umekuwa ni mtu ajabu. Maana tumekusaidia ulikuwa na hali mbaya. Unajua mambo yako haya yako endelea kupigana pigana mwisho siku utaleta matatizo. Kwa nini unakuwa hivyo? Unachotaka nini sasa wewe? Jamaa anasema anataka kuonekana kuwa bora. Basi anataka kukamilisha ndoto zake. Uwezo kukamilisha ndoto kwa kuendelea kuwa mkorofi. Tena usinisumbuese. Mara ghafla anamshika bin. Basi haina tuache nayo. Mabishano yalikuwa yakiendelea. Naomba niache niende bwana. Kijana yuko huko anaendelea kufundisha vijana. Unapokuwa unapigana bwana, usio unaendelea kupigana kizembe. Nipige. Unapojaribu kupigana, jaribu kuangalia. Unaona hii ngumi nimekamata? Kwa hiyo unaweza ukamwahi mtu ukamtandika vizuri tu, ukamsogea hivi kaa pembeni ukazibua tumbo. Mbwa mbwa anatapika mchuzi wote unazibua na shingo. Aisee mwalimu unatisha bwana. Haya. Endelee. Ujinga kabisa, master gani mpumbavu kama huyu. Wewe. Unasema nini? Tarjo. Huyama bwana atisha. Anakuwa kila siku mpiganaji lakini wanaambulia kumtandika manundu tu. Nikusaidia. Lakini cha ajabu umekuwa mtu wa ajabu. Anambia achana mimi bwana. Lakini mimi nafikiri kwamba uwezo wako wa ngumi utakuwa ni mdogo sio kama huu ambao mimi naofikiria. Maana usio kanilefushia mdomo nitakuja nikutwange mangumi. Hebu bwana wewe. Sijui nini ambacho kitaendelea. Hii ni episode safi kabisa ya kwanza. Kitu kinaitwa Mkongwe Chensing ama unaweza kusema Chensing Legend. Kusamini wa Ante Move pekee ndani ya jiji la Mwanza. Utapata hii hapa mashine bab kubwa mtaa Lumumba Street Corner. Na DJ Junior anaileta hii hapa mwanzo mwisho. Ni golofa ya kwanza mkono wa kulia. Utapata zile kari zote ambazo zimesimama. Sina mengi ya kuchonga sana. Ni 0753763814. Na kumi nipata DJ Junior. Hebu tukutane ndani ya Chensing Legend episode ya pili. Maana ya kwanza inaishia hapo. Tone maisha ya kijana ili kuwa mkongwe, nini ambacho kitamkuta. Kwa episode ya kwanza na malizika ya pili hivi punde na DJ Junior.